ndugu yetu hawa wengine wanazidi kusema oh namna gani. Mimi niliwahi kutembea na Uhuru, tukaenda na yeye Nigeria, tukakutana huko. Nikakutana na Uhuru tukiwa Bujumbura kwa mambo ya kuleta amani katika eneo hii. Na Uhuru akasema mimi nilipeana ushukani. Si ndio yeye mkubwa wa Azimio? Na anasema yeye alifanya nini? Sasa wewe mkubwa wako alipeana ushukani, akapeana fimbo, akapeana sword, akapeana katiba, akasema huyu ndio mshindi. Sasa, yani Uhuru alikuwa na shida gani? Na yeye ni rais ambaye amestaafu. Yeye kutambua kwamba napeana mamlaka kwa yule alishinda. Si hiyo sasa ni jawabu kubwa kwa watu wa Azimio kwamba msipoteze wakati kwa sababu mkubwa wenu alitambua kwamba mshindi ni William Samoei Ruto. Na akapeana. Sasa hii ingine yote ni sarakasi. Wanyagurauza. Eh? Sumuhuri pasta na wora. Aboyendi bandu wakurandi. Wanyagurauza mbasu no. Yani ya tanga budiku. Mananyaguro mbasu. Sigewe ndio. Numuhenza anji. Umanya kari kunye kware kuguku mburimu. Mwako kukunya kuroku na vudiku. Vudiku kuteva nande. Ah. Zimbiru chivu duku izi kushira hai. Kureke nenda manganaga. Sikewe ndio. Karunu numuhenza. Banyagura. Banyagura vudiku. Karunu banyagura mbaso. Na uza muimiliwe Kenya nevua. Nivua.